Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Dar es Salaam Africans baada ya tamasha lao la siku ya mwananchi lililofanyika Jumapili iliyopita tarehe 29 mwezi wa 8 2021 na kupata kipigo cha magoli mawili kwa moja kutoka kwa Zanaco. Leo tena wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya French Rangers katika viwanja vya Avic Town huko Kigamboni, ambako Dar es Salaam Africans wameweza kujichimbia na kuweka kambi yao huko kwa ajili ya maandalizi ya michezo mbalimbali ya ligi kuu Tanzania bara na ile ya kimataifa, ambapo tarehe 12 mwezi huu wa 9 2021 watashuka dimbani kuwakaribisha Rivers United ya Nigeria katika mchezo wa awali kabisa kuwania kutinga katika hatua inayofuata ya klabu bingwa barani Afrika. Dar es Salaam Africans wamecheza mchezo wa kirafiki na French Rangers na kuibuka na ushindi magoli matatu kwa moja, hivyo kuendelea kujiweka sawa kwa ajili ya mchezo unaokuja wa kimataifa wa CAF Champions League. Basi Dar es Salaam Africans ni wakati wao kuendelea kujifua zaidi ili kujiweka sawa kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya Rivers United hapo tarehe 12, na mchezo ule wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kufungua ligi kuu Tanzania bara katika ngao ile ya jamii. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za mchezo, bodi na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.